Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe Mboma Msendo, Bwana Yesu asifiwe Koni. Amen, amen. Wao nimewahi leo, amina. Mimi ndo nimechelewa. Nilikuwa nataka niingie saa ngapi ya Tanzania? Saa tano. Nilipigia simu, alikuwa na shida kubwa sana, ni mtumishi na ni shida ya kifamilia, nikaona nimsaidie. Kwa kweli ni shida kubwa, siwezi kuihadisia, lakini alikuwa anahitaji sana msaada. Na lakini ni msaada wa kiroho pia. Hakuna kilichoharibika. Basi Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mungu wa Shalom, mtumishi, ubarikiwe sana kwa muda wako na msaada wako kwetu. Amina, amina, amina. Yesu ni mwema. Greg nini Shan Grow. Amen, amen, amen. Karibu sana. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Leo nataka tuangalie, tujifunze majaribu yatakusaidia sana, kwa sababu tunaona tunaishi kwenye majaribu Nataka ujifunze aina za majaribu, utaweza kupambanua wewe mwenyewe na utamshinda shetani. Utalijua hili ni jaribu la shetani, utajua hili ni jaribu, mimi natakiwa niende kiwango kingine cha kiroho. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mary Temba, Elisa Joseph, amina, amina, nabarikiwa sana. Kwa hiyo nataka tujifunze majaribu. Ni somo refu, lakini nitalikatiza kwa ajili ya muda, ili tupate muda wa kuomba. Kuanzia leo, jaribu lolote lisikutoe kwa Mungu, jaribu lolote lisikutingishe, jaribu lolote lisikutoe kwenye mudi, jaribu lolote lisikukoseshe amani, jaribu lolote lisikukoseshe raha. Kwa hiyo leo tutaomba jinsi namna Mungu atusaidie tuweze kushinda majaribu, yani jaribu lolote litakalokuja kwako. Amina, amina. Oh my friend, Jaki, Bwana Yesu asifiwe sana. Jaki, nimefurahi kukuona. Amen. Official Fina, Shalom Apostle, leo naanza shuhuda, nitakutumia WhatsApp. Mungu ni mwema. Amen, amen, amen. Unitumie ushuhuda. Shuhuda ni nyingi, shuhuda za majini mahaba ni nyingi. Yani kuna watu kwa kweli wameachwa live. Kuna watu yani wameshuhudia jini mahaba linaenda kuoa mwanamke mwingine live. Yani hizo za majini mahaba ni balaa. Watu wameona vitu vya ajabu, vya ajabu, vya ajabu. Yani, oh my goodness. Mungu wetu ni mwema. Mungu wetu ni mwema. Yani mimi napenda tukiomba, omba mpaka uone umetikisa kuzimu. Yolote kinachotokea, hata ukiota unapigwa, ujue umewatikisa, ndio maana wamekupiga. Lakini usiombe kitu kikakaa kimya. Omba something happen. Ndio kuna ushindi. Ndio kuna ushindi. Kwa hiyo hakikisha unaomba mpaka kitu kina happen, ndipo kwenye ushindi kitu kinapo happen. Kwa hiyo leo kama nilivyosema, tutaangalia majaribu. Majaribu yako mengi sana kibiblia. Lakini tutaangalia jaribu ambalo linatokana na Mungu, jaribu ambalo linaletwa na shetani, nitagusia kidogo kidogo, na jaribu ambalo linasababishwa na mwanadamu mwenyewe. Amen. Sherry Dasmo, nabarikiwa. Namshukuru Mungu. Kwa hiyo ninataka leo ujifunze, uelewe kabisa kwamba siku yote unapopita kwenye jaribu, hata ikitokea sio mpenzi wako, sio mke wako, sio mume wako kakufanyia nini? Yaani wewe unaingia katika ulimwengu wa roho. Hili ni jaribu, yani huyu ni shetani. Anataka nisikie jambo fulani. Huyu ni shetani. Anataka nisifike mahali fulani. Kwa hiyo wewe unachofanya ni kupambana na ile hali ambayo imetokea, ni jaribu la nani? Kama ni jaribu kutoka kwa Bwana, unaendelea kukaa miguuni kwa Bwana. Kama ni jaribu kutoka kwa shetani, unamshinda kwa maombi vile vile. Yaani sasa hapo ndio inabidi maombi ya kivita. Na kama ni jaribu la kwako mwenyewe, unaingia kwenye toba kwamba Mungu, ili jaribu nimelisababisha mimi na tamaa zangu. Amen. Asante Doros.
Basi na nipo hivyo kidogo kidogo. Napambana na hali yangu. Basi ngoja niombe. Mungu mtakatifu, Mungu mwenye nguvu na mamlaka, mtakatifu wa Israeli, Baba ninakuja mbele zako katika jina la Yesu. Ninakuinua, ninakutukuza, ninasema asante kwa wingi wa rehema na neema, asante kwa kibali kikubwa ulichoachilia jioni hii kuweza kusema na watu wako Bwana. Ninajua wewe ni wewe Roho wa Mungu naenda kuwafundisha, ni wewe unaenda kuwaelekeza Bwana ili waweze kushinda na zaidi ya kushinda katika wewe ututiae nguvu katika jina la Yesu Kristo. Ninamweka mmoja mmoja mikononi mwako wanaoendelea kuingia na wale waliokwisha kuingia Baba, kila nguvu za adui zinazotawala kwa siri kwenye anga popote pale walipo, ili adui aweze kukaa kimya, asiweze kuleta distraction, asiweze kuleta vita yoyote, asiweze kuleta kila namna yoyote ya mashambulizi katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Fahamu zao Bwana zikatawaliwe na nguvu zako, uweza wako ukatawale Bwana Yesu. Fahamu zao, roho zao zikakamatwe na nguvu ya Roho Mtakatifu, ili Bwana zikawe connected na kiti chako cha enzi mbinguni, hata utakapokuwa unawapa message yako Bwana, wao waweze kuipokea sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Nina kuamini, amen. Amen, amen, amen. Sasa tumesema tunaangalia majaribu. Majaribu yako ya aina nyingi tofauti tofauti. Lakini kuna jaribu ambalo tunaanza na jaribu linalotoka kwa Mungu. Jaribu linalotoka kwa Mungu mara zote ni jaribu ambalo alikupeleki upotevuni. Yaani Mungu hawezi kukujaribu jaribu ambalo litakupeleka kwenye upotevu. Yaani jaribu ambalo litakufanya utende uovu. Haleluya. Kwa hiyo kwa sababu Mungu hajaribu watu waovu. Yeye anajaribu wenye haki. Anajaribu watu wake ambao ni wenye haki. Na anapowajaribu ni kama kipimo cha imani na kuwafanya wawe more strong. Na kuwafanya wawe na imani, wakue kiimani, wakue kiroho, yote ni kwa ajili ya utukufu wake. Yaani yeye anachoangalia ni kwamba utukufu mrudie yeye peke yake. Kwa hiyo majaribu haya ya Mungu, Mungu anayaruhusu kama kumpima mtu. Anaruhusu ili kukuthibitisha kwa ajili ya utukufu wake. Haleluya. Kwa ajili ya nafasi aliyokupa, kwa ajili ya baraka ambazo anaandaa kukupatia. Kwa hiyo ndio maana anakuandaa. Kwa hiyo kabla ya kitu chochote cha kimungu akijafunuliwa kwako, Mungu wakati mwingine analeta jaribu. Ndio maana utakuta kuna mtu mwingine unaomba na unaona kabisa kwamba Mungu, kwa nini unijibu hichi kitu? Unaona kama kitu kinazidi kuwa kigumu zaidi. Pale kinapozidi kuwa kigumu zaidi, wewe zidi kusogea karibu na Mungu. Kwa sababu ni Mungu anakaa kimya ili wewe uzidi kusogea zaidi. Ndio maana ukiwaona wana wa Israeli waliishi kwa ajili ya majaribu sana ya Mungu. Mungu anamwambia Musa, nitaufanya moyo wa Farao uwe mgumu ili utukufu unirudie mimi. Kwa hiyo Musa angeweza kukata tamaa. Jaribu la kwanza, Mungu unaleta hichi, unaleta manzi, bado huyu mtu anang'ang'ana, unaleta viroboto si machawa, si unaleta damu, si unaleta vumbi, si unaleta nini? Lakini huyu mtu bado amwambia Musa, angefika mahali angeambia Mungu amtaye. Mpaka linafika jaribu la kumi. Yani pigo la kumi. Timizi yani ile hali ni kama majaribu. Kwa sababu Mungu unaruhusu hichi kitu kinatokea. Nikienda kwa Farao, Farao anasema sawa na waruhusu. Tukitaka kuondoka, Farao anatuzuia. Kwa hiyo mwingine angefanyaje? Angekasirika. Lakini yeye akazidi, ilimfanya awe imara zaidi. Kwa sababu kiangalia Musa anatumwa Israeli, alikuwa na aibu. Alikuwa muoga. Lakini aliweza kuwa more strong kulingana na kile kipindi anachoenda rudi, enda rudi, pambana na Farao. Lakini akazidi kuwa strong zaidi. Kwa hiyo kuna majaribu mengine Mungu anayachilia kulingana na ukubwa wa ile adui anayetesa maisha yako. Wewe unaweza ukawa unafikiria kwamba nipate kitu hichi, lakini Mungu anaangalia vita iliyoko kule kwa kwenu. Ni ngumu sana. Mungu alijua majitu yaliyoko Kanani. Wana wa Israeli kwa imani dhaifu walikuwa nayo, hawawezi kuwashinda. Mungu, maandiko yanasema, Mungu alikuwa na uwezo wa kuwapeleka wana wa Israeli kwa siku 40 tu wakaingia Kanani. Lakini walitembea miaka 40. Walipitishwa njia ndefu. Ili waweze kujawa na imani, kumuamini yule Mungu, sababu wao walikuwa wanamuamini Musa zaidi.
na ndio maana walikuwa wanamlalamikia Musa. Haleluya. Kwa hiyo kabla ya kitu cha Mungu hakijafunuliwa, Mungu mara nyingine uwaga anaachilia jaribu ili uweze kuingia kiwango kingine au uende kukamata kitu kingine ambacho ni level nyingine, either ya kiroho au ya kumiliki jambo fulani. Kwa hiyo na baada ya hilo jambo la kimungu, amini jaribu la kimungu likishavuka, utashangaa kile kitu kinafunuliwa sasa kwako. Unasema wow, yani kumbe hii vita yote nilikuwa naipitia. Lakini unaona, yani kuna kitu kitatokea cha kukufuta machozi. Msome Ayubu. Ametandikwa na jaribu la Mungu. Uvumilivu, yani jaribu la Mungu linahitaji uvumilivu tena. Kuvumilia kwake Ayubu mwishoni, ukisoma ule ile chapter ya 42, unakuta amerudishiwa vile vitu tena vizuri zaidi ya vile vya kwanza. Yani jaribu la Mungu lazima litatokea kitu kitakacho kufuta machozi. Ujawahi kukuta mtu anapitia jaribu ambalo hakutegemea? Labda anafiwa, na huku alikuwa anateswa labda na mwanaume, alikuwa labda hata huyo mwanaume hataki kumuoa au nini. Unashangaa anamaliza kulia msiba, si amefiwa na mama na baba, anashangaa yule mwanaume anatangaza ndoa. Sio kwamba ni yule mwanaume ndo kasababisha afya au kufa kwa yule baba ndio nini. Yaani ninazungumzia kwamba kufa, unapofiwa ni kama unapita kwenye mapito. Ndio maana unaambiwa mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, Mungu ndio mfariji, kwa sababu kile kinachotokea lile jambo ni la kimungu. Kufa ni jambo la kimungu. Ndio maana Biblia inajua, na sisi wote tunaamini kwamba sote tutakufa. Kwa hiyo kufiwa ni jambo la kimungu. Kwa hiyo wewe unaweza ukaona kama ni mtihani, ukaona kama ni jaribu, of course, kwa sababu yule mtu umemzoea, sometimes ukaona unamtegemea au namna gani. Lakini jaribu la kimungu likishavuka, kuna kuja na faraja. Haijalishi unaweza ukapita ukafululiza umefiwa na watu wangapi, lakini at last Mungu atakuja kukupa kicheko tu. Mungu atakuja kukupa kicheko. Ibrahim anaongea na Mungu habari ya ahadi ya kuwa baba wa mataifa. Miaka 25 mbele ndio Mungu anakuja kumpa mtoto Isaka. Anapitia vitu vingapi? Kama kusikiliza, si alikuwa anasubiria, jamani, mbona Mungu ameniahidi mimi nitakuwa baba wa mataifa mengi, eh, lakini mbona sasa mpaka leo anakuja kupata mtoto ujana uzeeni? Yani ahadi, anaambiwa akiwa na miaka 75 anakuja kupata mtoto ana miaka 100. Kwa hiyo majaribu yanayoruhusiwa na Mungu hayakupeleki upotevuni. Yani Mungu hawezi kukuletea jaribu likakufanya udondoke na wokovu. Yani tuwe mfano wewe umeokoka na umesema mimi najitunza, nimeokoka, nategemea au natarajia mpaka nioe au niolewe ndio mume wangu, ndio nitakuwa ndio mume wangu ya. Naona eh? Alafu ghafla ukawa yani hapa sasa hivi mfano hujapata mchumba wala mwanaume. Unapata mwanaume. Alafu anakuwa anataka kukufanyaje? Kukulazimisha, ah, bwana lazima tulale wote. Lakini wewe umeshajiwekea mkakati wako na unajua kabisa kwamba ni dhambi kuzini. Mimi nataka mpaka niwe na mume, nikutane na mume wangu au nikutane na mume wangu. Mimi ni mwanaume. Nataka mpaka nikutane na mke wangu ndio nilale naye. Mimi nimeokoka, najua kabisa huu ni uzinzi. Lakini unakutana na mwanamke anaanza kufanyisha kama kukutamanisha, yani kama kutaka kukuangusha. Unajua kabisa huyu sidhani kama ni Mungu amemleta. Kwa sababu jaribu la Mungu, yani uweze kusema kwamba yule mwanamke ananiletea majaribu. Mungu mbona ananiletea majaribu? Mungu hawezi kuletea jaribu ambalo litakutoa kwenye njia yake. Yaani litakalo kupeleka kwenye uovu. Mungu hapa. Jaribu litakalo kupeleka kwenye uovu ni jaribu la kutoka kwa shetani. Ndio litakalo kupeleka wewe kwenye uovu. Kwa hiyo lazima uwe makini sana. Mungu ana majaribu ambayo yanakuwa ni yanakupa uvumilivu, kwamba vumilia tu. Unakaa hapa kwenye hii nyumba, unashindwa kuomba, wanakukataza kuomba, yani wewe jitenge, ombea hata huko huko njiani ukiwa unatoka kazini kwenye daladala, ombea hata huko huko njiani, au jibanze, nenda hata kwa rafiki yako mmoja kaombe kachumba ukaombe. Lakini jaribu la kutoka kwa Mungu linakupa akili, mradi nakupa nguvu ya kuzidi kumtafuta Mungu.
Haleluya. Kwa hiyo kuna mambo huwezi kuyapokea ya kimungu mpaka umethibitishwa, umehakikiwa. Yani huwezi kuaminiwa na Mungu mpaka umethibitishwa. Yani mbingu ikikuthibitisha inakuwa inakuamini, inakuamini kwa kile ambacho inataka kuachilia kwenye maisha yako. Kwa hiyo mara nyingi sana unapokuwa kwenye majaribu, kila unapoomba, yani ili Mungu aweze kukuepusha na lile jaribu, utaona unapovuka unaingia daraja lingine. Na ndio maana watu wengi wanaoota ndoto wanafanya mtihani. Ishara nyingi kubwa sana ni kuonesha kwamba kuna mbele, kuna jaribu linakuja mbele yako, au unaishi kwenye maisha ya majaribu. Yani hiyo hali unaoipitia wewe ni uko kwenye majaribu. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya hapo ni kung'ang'ana na Mungu ili uvuke hayo majaribu. Kwa hiyo unawezekana ukimchunguza huyo mtu utakuta anakuambia anapita kwenye jaribu fulani. Aidha mtihani wa ndoa, au mtihani wa maisha tu, uchumi, mtihani wa kazi. Mara nyingi sana watu wa hivyo utakuta anaota yuko darasani anafanya mtihani. Na ukiona ujue kwamba uko kwenye, unaishi katika hali ya majaribu, na majaribu yanakushinda. Unapoona pale huwezi kukusanya, huwezi kumaliza ule mtihani, maswali ni magumu. Kwa hiyo jitahidi. Kwa hiyo leo haya maombi tunaenda kuomba leo, utashangaa hata hizo ndoto hazitakuwa kama vile zilivyokuwa mwanzo. Utaona unawini tu, unashinda tu, unashinda. Watu wengi wanaishiaga mkutano, mtihani hawakusanyi, mtihani hawapeleki. Na vile vile ni majaribu, kwamba uko kwenye roho ya kucheleweshwa. Yaani hilo ni jaribu lako, uko kwenye roho ya kucheleweshwa. Majaribu hujavuka, yani kwa hiyo bado hujavuka ile sehemu. Na ndio maana hiyo mimi waga mara nyingi naibeba na iunganisha na roho ya kucheleweshwa. Umefanya mtihani, wenzako wanakusanya, wewe ukusanyi. Kwa hiyo ni majaribu na roho ya kucheleweshwa. Kwa hiyo uko kwenye yani maisha yako unapitia majaribu mengi, lakini hayana mlango wa kutokea. Yani majaribu yale yanatumika kukuchelewesha, kukuchelewesha mambo mengi, kukuchelewesha kwenda sehemu nyingi, kukuchelewesha kupiga hatua ya vitu vingi sana. Nataka nisiache hata pointi moja. Kwa hiyo na vile vile unapoona kwamba upo darasani, umevaa uniform na unafanya mtihani, yani ujue hilo jaribu sio tu peke yake utaomba liweze kukuachia. Yani hilo jaribu unatakiwa uombe maombi ambayo Mungu akusaidie uweze kulivuka. Yani uweze kuondolewa. Yani uweze kuondolewa katika hiyo hali. Uweze kutoka katika hiyo hali. Yani hapo ni kuomba Mungu aweze kukuvusha. Na ndio jaribu limekwambia la nini? La mwenye haki. Ngoja tusome. Ngoja tusome Zaburi 11 mstari wa 5. Anasema hivi. Mstari wa 4 na 5. Anasema Bwana yu katika hekalu lake takatifu. Bwana ambaye kiti chake kiko mbinguni, macho yake yanaangalia, kope zake zinawajaribu wanadamu. Bwana humjaribu mwenye haki, bali nafsi yake humchukia asiye haki, na mwenye kupenda udhalimu. Kwa hiyo Mungu humjaribu mwenye haki. Kwa hiyo hapa tunaona ni jaribu la mwenye haki, ni jaribu linalotoka kwa Mungu na linamfuata mwenye haki. Haijalishi una haki kiwango gani, kwa sababu kila mwenye haki halazima awezi kukwepa jaribu. Yani lazima awe na jaribu lake. Hata mimi hapa nina jaribu langu. Tunaomba leo, mimi nawafundisha kuomba. Sitaki kusema ni kuombe, nataka nikufundishe kuomba hapa ili wewe mwenyewe uwe unaomba kwamba Mungu nivushe hapa, nitoke kwenye hii hali. Alafu vile vile tutaenda kuomba kushinda majaribu yoyote.
Yes, kwa mara ya kwanza umeweza kufanya mtihani na ukapeleka kwa mwalimu. Hicho ni kiwango kikubwa sana cha kushinda. Yaani kwamba umekuna jambo ambalo utalivuka katika maisha yako, sasa utaliweza, utalishinda. Kwa hiyo majaribu hayakwepeki. Usipojaribiwa na Mungu, shetani atakujaribu. Kwa hiyo lazima kwanza kimoja ukae ukijua, majaribu hayakwepeki. Yameandikwa kwenye Biblia. Mimi nilipokuwa nakuwa kiroho, nilikuwa sipendi majaribu. Nilikuwa naogopa sana majaribu. Lakini nikagundua kwamba nikawa naota ndoto, natembea nafika mahali naogopa, naanza kurudi. Na nikawa nasema kwa nini naota hivi vitu? Yaani na labda napanda ngazi, naota ile ngazi ina shake, naanza kushuka lakini watu wengine wanapanda. Nikaambiwa wewe utajichelewesha kukua. Unaonekana ni mtu mbaye unaojaribu, nikasema is right. Naogopa sana majaribu. Yaani nilikuwa naogopa wewe. Lakini nilivyoambiwa vile nikapata, wewe nilipata ujasiri, nikaanza kuomba na ni, na kitu kilichonifanya nipate ujasiri, niliweza kukesha miaka zaidi ya miwili mitatu. Naomba usiku na kukesha kila siku, yani hiyo ni ratiba yangu. Naanza saa 6 mpaka saa 11 asubuhi kila siku, more than 3 years. Na neno gani nilisimamia? Kesheni mkiomba msije mkaingia majaribuni. Ndio kilicho. Na baada ya pale nikapata bonge la jaribu ambalo lingeweza yani kunifanyeje sijui. Nilifuka. Yaani nilikuwa jasiri ambaye mpaka leo huo ujasiri nilionao, mpaka nawaambukizaga wengine. Ndio maana watu wakiombaga na mimi waambie umenifundisha ujasiri, umenifundisha ujasiri. Kwa sababu hiyo nilikesha zaidi ya miaka mitatu kila siku iendayo mbinguni. Nalala saa 11, nalala mpaka saa 6, saa 6 naamka. Naanza maombi kila siku, maombi mpaka saa 11. Mm-hmm. Leo naenda kuvuka. Kwa hiyo jaribu la kimungu lina namna yake. Kwa hiyo unapaswa ujue kuwa Mungu kuna saa ana mwenye haki na kumjaribu. Usijio kazania wewe umeokoka hutajaribiwa. Wewe ndio huyo mwenye haki tunayemsema hapa. Mungu kuna wakati anamjaribu mwenye haki. Kwa hiyo jaribu lazima liwepo. Na jaribu kwangu mimi binafsi nasemaga jaribu kwangu mimi ni mtaji. Yaani ninapoona jaribu mbele yangu najua ninakoenda mbele, kuna trophy yangu. Naenda kupokea trophy yangu. Naenda kwenda viwango vingine vya kiroho. Sitabaki the same. Kwa hiyo ninapenda sana majaribu. Wherever la shetani, wherever la bila, kwa sababu la shetani najuaga ninalichakaza haraka sana. Lakini la Mungu waga najua nasema na Bwana. Tena pale ndo waga napelekaga shida zangu. Namwambia Bwana nikivuka mahali hapa, ninaomba unifuweke mahali fulani. Yesu ninahitaji lile jambo fulani. Oh, ninalibeba ili jaribu lako. Ninalipokea, ninalipokea kwa mikono miwili. Ninashangilia Bwana. Nimeshapita jaribu gumu kabisa. Na nikawa nachekelea, nikamwambia Mungu kwa sababu ni wewe, hata hili jaribu likae kwangu mwaka mzima, niko tayari. Nilipotoka pale wewe acha tu. Kwa hiyo usije hata siku moja ukaogopa jaribu, ukao unaogopa unalialia. Jaribu wewe livalie njuga. Kama ni shetani kalileta, mwambie subiri nikufundishe adabu. Asikuangushe shetani. Ukakaa kila siku unajua mtumishi nimejaribiwa, yani kwa kweli kusema kweli mtumishi uta, kwa sababu jaribu la shetani likikuweza unarudishwa back more than 20 step. Lakini jaribu la Mungu, jaribu linaloletwa na Mungu, ukiliwini unaenda kukamata trophy yako ya ushindi. Jaribu la Mungu linaleta kibali mbele za Mungu. Jaribu la Mungu ukiliwini unakuwa kisu, unakuwa sio mtu wa kawaida. Jaribu la Mungu ukiliwini, kuna watu wataletwa kwako kama majaribu. Mungu atakujaribu. Wewe nyenyekea, jifanye mjinga. Lakini baada ya pale Mungu anasema perfect. Kumbe nina jeshi huko duniani, kumbe nina binti huko duniani, kumbe nina kijana huko duniani. Kuna watu wameumbwa kwa ajili ya kujaribu wenzao, kwa ajili ya kukwaza wenzao, kwa ajili ya kujeruhi wenzao, kwa ajili ya kuwekea mitihani kwa wenzao. Lakini wewe simama na Bwana. Haleluya. Kwa hiyo ngoja nisome Petro wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 10. Alexa, we nani hapo? Ashuka hapo pesa. Mstari wa 10 inasema hivi, Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 10.
na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo. Mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake, huyo Mungu aliyekuita wewe, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Kwa hiyo kumbe ukisha tengenezwa na kuthibitishwa kupitia majaribu, unatiwa nguvu. Hautabaki the same. Kwa hiyo kila jaribu lina mlango wake wa kutokea, na kila jaribu lina sababu. Heshimu majaribu na uyapende. Unapozidi kuomba kumtafuta Mungu, utashangaa badala ya milango kufunguka, kuna vitu vinatokea kama majaribu mbele yako. Pambana. Pambana. Usione kama umekosea. Maadamu uliyemuita ni Mungu aliye hai, pambana ndio unatoka. Jaribu lolote mara nyingi lina kitu linatengeneza. Kuna kitu kinatengenezwa katika ulimwengu wa roho. Yaani kuna kitu kinatengenezwa. Unaweza ukapitishwa kwenye mateso, lakini Mungu anatengeneza. Lazima Mungu wakati mwingine akushape. Yaani ushepiwe vile anavyotaka uwe. Wewe kwako, kwa sababu unataka ukiokoka na ubaraka za Mungu unazitaka, unataka uende vile vile ulivyo mzima mzima. Lazima akushape Bwana. Lazima akushape. Uwezi ukaenda na mizigo ulionayo. Lazima akushape. Akikushape, ndiyo wewe unaona ndiyo majaribu, lakini ndiyo Mungu anakutengeneza, unaenda kufanana na kule anakotaka kukupeleka. Unafanana na kile anachotaka kukupa. Jaribu ni kama sonala. Sonala na shepu vito vya dhahabu viweze kukaa kwenye muonekano mzuri. Kwa hiyo usiwe na hofu. Endelea kudumu katika maombi. We unaweza ukaona kweli Mungu anaweza akanishepu mume wangu akanisumbua. Mungu huyo anakushepu. Anajua ukirelax kwa yule hutajiona ya Mungu. Si utaona unapendwa. Si utaona unakisiwa. Sasa yale ule zile kisi kule kupendwa kunaondolewa kwanza. Unabaki unaanza kuhuzunika. Sasa kama moyo wako hujamweka Mungu, mmebeba mume, ndio wale watu wanaokondaga. Wanakonda, wananyoa, wanachakaa, wanazeeka kwa sababu mwanaume amtaki. Amevimba kila wakati kavimba, ongei na mtu. Wazee kiva ndogo atakusaidia. Lakini yule aliyemweka Bwana moyoni mwake anamwambia Bwana, ninajua nimekuweka moyoni mwangu. Nina nimelibeba neno lako ili nisikutende dhambi. Haijalishi huyu niliye naye ananitesa. Haijalishi huyu shetani anamtumia anijaribu. Lakini Bwana, ninakutegemea wewe. Wewe ndio utakayembadilisha. Moyoni mwangu ninakuweka wewe Bwana, kwa sababu utambadilisha. Nikimweka yeye hakuna wa kumbadilisha. Kero zake zitadiua, utakufa na pressure. Mweke Bwana. Uone atakavyoshughulika naye. Hujachelewa. Ndio kwanza tunaanza. Kwa hiyo usiwe na hofu. Wewe endelea na maombi. Endelea na maombi. Haijalishi unapitia mambo gani. Na unapotengenezwa na Bwana, utaona watu wengine wataanza kutamani wawe kama wewe. Kuna watu wanaweza kusema light ningekuwa kama fulani, lakini hawajui ngoma uliopitia. Hawajui mziki mnene uliopitia. Watasema tunatamani kuwa kama wewe. Leo hii unatamani kuwa unaomba kama mimi. Lakini nimevumilia vingi, nimepita, nikapambana, lakini nikaoko ninakoelekea kuzuri. Kwa hiyo na mimi natamani na wewe uwe hivyo. Sio kidogo tu nalia, kidogo tu nalalamika, oi nitafanyeje? Unaye Mungu. Muite pale pale na shida zako. Wewe chochote unachokiona mbele yako kinakujua, Bwana ninakataa. Ninapangua. Ninavuruga. Ninaenda kinyume. Ninakata connection zao. Oh, sitalia tena mimi kwa ajili ya mtu. Bwana, nitalia kwa ajili yako, kwa kuwa nina kiu na wewe. Kwa kuwa nina haja na wewe. Daudi anasema, "Oh, nafsi yangu inakuonea kiu. Ah, moyo wangu unakuonea kiu, nafsi yangu inakutamani."
Haleluya. Unaweza ukatamani fulani ujui mapito aliyoyapitia. Mpaka kufika vile alivyo. Ametengenezwa kwenye kiwanda gani mpaka anafanana vile anavyofanana. Kila mtu ana kiwanda chake ambacho anatengenezwa. Kila mtu ana mahali pake anapotengenezwa na Bwana. Kupitia mapito na majaribu. Lakini ninakutia moyo, majaribu ambayo unayapitia sasa hivi ukiwa umeokoka umemfuata Bwana, wewe tanua, furahi, cheka, mwambie Bwana, ninajua haya ni mapito. Ninajua Bwana, nilijisahau sana. Niliona kama kitu changu hichi ni cha maana kuliko wewe Bwana. Oh Mungu wangu, nilijisahau. Lakini nina haki Bwana, nina haki majira haya biashara zangu zisiende vizuri. Kwa kuwa niliangalia biashara zangu kuliko wewe Bwana, nilikusahau. Lakini sasa ninajikabidhi kwako Yesu, uone kama biashara yako itayumba. Watu watashanga, huyu biashara yake afanyi kama sisi, ahangaiki huku na huku, lakini mbona anauza mzigo wake ukai? Kwa sababu ya Bwana. Umejitambua kuwa Bwana kumbe ni wa thamani kuliko chochote hapa duniani. Leo tunaenda kuomba. Hakuna jaribu litakushinda tena. Hakuna. Hakuna. Utakuwa unacheka unatafuna na Big G. Nakwambia, utakuwa kwenye begi yako unachwinga. Ukiona mtu anakuletea jaribu unaifungua chwa, unaweka mdomoni unasema asante Yesu. Utaona, mimi nakwambia, mimi kwangu jaribu kwa hata litokee wapi. Kikubwa ninachomwambiaga Bwana, nipe msimamo wa kiroho. Nina msimamo ya kiroho. Sinaga mzaa. Nikisimamia ninachojua kinamfurahisha Bwana, hata uwe ni nani, hata uwe ni mzazi wangu, nitapangua, nitaliangalia la Bwana. Nitapangua, nitaliangalia la Bwana. Kwa sababu najua kuna mahali litanipeleka. Hili la kwako litazidi kunipeleka mahali ni stuck. Nitastaki kwa muda mrefu. Unaweza ukafika mahali ukamfurahia mtu. Haukatazi kumfurahia mtu, lakini nataka nikuambie, kuna mahali Bwana amemtengeneza. Kuna mahali Bwana amemtengeneza. Mimi nakwambia, nilitengenezwa. Alafu nilifika mahali nilipimwa kwa majaribu. Misimamo yangu niliona mbingu inacheka. Misimamo nilimuona Yesu akinipigia makofi kwamba good work. Good job. Kwa sababu ya misimamo, sikuangalia undugu, sikuangalia ukabila, sikuangalia urafiki, nilisimama kwa ajili ya Bwana na nikamuona Bwana. Ndio unachopaswa kufanya. Ukishamtaka Yesu na vyake, msikilize Bwana. Bwana ndio kiboko. Anasema katika maandiko, sikuja duniani kuleta urafiki, amekuja kuleta moto na upanga. Yeye ameleta moto na upanga. Kazi yake kuchambua tu. Anachojua hichi kitakukosesha raha na Mungu hawezi kukutolea mtu ambaye anakubariki. Akimtoa mtu mbele yako, ujue huyo mtu ni kimeo kwenye maisha yako. Na atakuletea shida. Kwa hiyo appreciate. Unaona rafiki kakukimbia bila sababu, kakuniumia, unaanza kutafuta rafiki, sasa nitafanyaje? Yule ni rafiki yako. Sikanikimbia mwenyewe. Nikijisearch mpaka kwenye mifuko sioni sababu ya yeye kunikimbia. Nahangaika nini? Nasema Bwana asante, nasonga mbele. Apostle, nimekonda paka, nimenenepa. Nimelia mpaka hakuna machozi tena. Sasa nimeamua kung'ang'ana na Mungu mpaka kileweke. Ulikuwa unaona mume ndio wa muhimu. Ndio Rose, utapona. Yesu anatakaga kutengeneza watu wengi, lakini watu wengi wanaogopa majaribu. Watu wengi wanaogopa maneno ya kusemwa na watu. Watu wengi wanaogopa kutengwa. Watu wengi, lakini mradi afurahishe wanadamu. Mimi nakwambia hivi, narudia tena. Inapotokea jambo lolote la kuchagua either Mungu au mwanadamu, chagua Mungu. Either Mungu au marafiki, chagua Mungu. Kwa sababu huyo Mungu ndio atakaye kupatanisha na wale hata wakinuna. Oh, katuacha siku. Mungu ndio atakaye kupatanisha naye. Nao. Watakutafuta tu. Kuja kukutafuta uwaombe. Kwa hiyo kila kitu kina prosesi yake.
Kuna majaribu yanalingana na ukubwa ule Mungu anakuhitaji kukutumia. Utengenezaji wa gari ni tofauti na utengenezaji wa ndege. Utengenezaji wa nguo ni tofauti na utengenezaji wa vyombo. Kila kitu kina prosesi yake. Kwa hiyo Mungu anapokutengeneza, usianze kuangalia oh, mbona mwingine yeye mume wake ana tatizo kama hili, lakini sio kama hili, la kwangu limezidi sana. Unajua we Mungu anataka kukupeleka wapi? Unajua vita iliyoko mbele yako? Unajua nguvu za asili ya kwenu zilivyo? Vitu vingi sana watu wameletewa kwenye maisha yao ni kwa sababu Mungu anawashape ili wafanane na vile Mungu anataka. Usijite tu nimeokoka. Kama Mungu hajakushape bado, anakuona ukwalifai. Kwa hiyo kila mtu anapitia mambo anayoyapitia kulingana anatakiwa awe nani. Unatakiwa uwe nani. Usikate tamaa. Kila jaribu linapokuja mbele yako, usiliangalie kwa jicho la kibinadamu, liangalie kwa jicho la kimungu. Mungu anataka ni huyu niwe nani. Kwa hiyo Mungu kama kuna mahali anataka kukupeleka na kuna mahali anataka wewe uwe, atakupitisha kulingana na kile anachotaka kukupeleka, uthamani wa kule anakokupeleka. Hebu tafuta uthamani kutoka kwa Mungu. Uthamani wa kutoka kwa Mungu is very very valuable. Ni uthamani ambao unakuwa una value kubwa sana kuliko uthamani wa kuutegemea na kuutengeneza we mwenyewe. Una mwisho, na mwisho wake ni mbaya. Kwa hiyo unapopitia mateso kidogo, Mungu atakutengeneza na kukuthibitisha, na mwishoni ataachilia upako mkubwa. Kumaanisha ataachilia upako, Mungu aachilie upako hivi hivi. Anapoachilia vitu vya rohoni na vya mwilini vile vinaachiliwa. Ndio maana lile neno la kwenye katika Yohana wa kwanza, Yohana wa tatu, anasema mpenzi Gayo, napenda kadri unavyofanikiwa na ufanikiwe. I love you too Jenny. Na ulikuwa unanipigia simu sasa hivi. Nimekata simu yako. Ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo Mungu anapenda tufanikiwe. Kama nilivyowahi kufundisha, mafanikio yanaanzia rohoni. Kwa hiyo wewe kuna jambo unalitaka, unaliona gumu, pambana, chimba. Jamani, hebu tuwe kama wachimba madini. Unaona wachimba madini wasivyojua kukata tamaa. Mchimba madini anachimba hapa, sio mfano wangu, nitoe mfano kule Dar es Salaam. Anachimba sehemu ndefu zaidi ya kilomita 10, kilomita 20. Anatafuta dhahabu, sio anatafuta nini, hakati tamaa. Maadamu kuna kipimo kilipima pale ipo dhahabu, atachimba usiku na mchana. Atauza nyumba, atauza kila kitu. Wale watu wana imani waigeuze kwa Yesu, watahamisha milima. Atachimba. Na anafika mahali pagumu, atapasua mpaka ahakikishe anapata kile anachokitaka. Na akikipata anacheka, ndio wale mnashangaa, amepata, sijui nani yule nani Masai yule. Muulize ali struggle kwa muda gani? How long ali struggle? Lakini hakukata tamaa. Lakini watu wanaotaka vya Mungu wanataka tu wapewe papa kubwa, wakitingishwa kidogo, anatoka kwenye maombi. Haiwezekani, nimeenda kwa maombi, nimeomba, jino likaniuma, kichwa sio kikaniuma. Wewe unazimia ufalme uliokufunga wewe maisha ni mwako, utakaa kimya. Ukiingia kwenye maombi ni vita. Lile pepo linapotaka kutoka, unapolitikisa mle ndani, yale mavifungo unavyatikisa lazima yatolee action. Maumivu yasikie sehemu fulani, kwa sababu unatikisa ufalme, ngome ambayo imeshikilia nafsi yako siku zote. Leo huu unataka itoke kiurahisi. Tunaweza tukakuombea hapa ilistoke, lakini likaanza kulegea. Kwa hiyo kule kulegea ndio unasikia kizunguzungu. Mwingine anasema nikiomba nasikia kitu kinanitembea, sio kitu kinanifanya nini. Ni kwa sababu gani? Hawatulii mle ndani, wanapata shida. Ngoja na kuna majaribu mengine yanaambatana na nafasi ya mtu anapotaka kupelekwa. Unapelekwa, unapata kazi, unaingia tu katika ile kazi,
unashangaa upati mtu hata anayekusupport. Watu wote pale kazini wanakushusha juu chini, wanakusalimia kushuga upati. Si unajua watu binadamu sisi tulivyo. Yaani mtu akija kazini kwa sababu mgeni, mnamuona kama vile yani sijui namna gani. You know, wale wenyeji yani wanaanza kujiona yani kama vile uwajejekee, uwaheshimu, waone wao kama miungu. Wewe vumilia, usiende kusema oh hii kazi mimi naona tu nitaacha. Watu wenyewe hata wanicheke. Wewe unataka uchekewe na kila mtu, wewe ni nani? Wewe fuata kilichokupeleka. Umeenda kufanya kazi, kafanye kazi. Haleluya. Haleluya. Kweli kabisa Angel. Wokovu si lele mama. Kwa hiyo umeenda kule kazini, watu hawakuchekei. Usihangaike, ujue pale ndio kuna mafanikio yako. Pale ndio kuna baraka yako. Mungu amekupa nafasi. Mungu amekupa nafasi fulani. Vita lazima iibuke. Yaani vita itaibuka, ukizubaa utatolewa katika hiyo nafasi. Utakosa kile ulichokipata. Utakuja kukumbuka ukiwa nyumbani, yeye kumbe ningejua ningevumilia. Uwezi kupata position yoyote kirahisi rahisi. Lazima kitu fulani kitokee, ki happen. Watokewa kukatisha tamaa. Kwa hiyo kuna namna ya majaribu, usipoyapia uwezi kwenda kiwango chochote, kiwe cha kiroho, kiwe cha kimwili. Mungu anakupa nafasi, iwe ya kiroho, iwe ya kimwili. Lakini hiyo nafasi ujue imebeba vita usioijua. Imebeba vita usioijua. Kuna watu wanakuambia kabisa hili mpaka nimeweza kufunga harusi simanya hivi. Vita ilikuwa inaibuka. Sio mara linaibuka hili, mara linaibuka lile, mara linaibuka mwanamke ananitukana, mara si yule mwanaume ananifanyia nini, mara namfumania yule mwanamke. Lakini vuka, ukivuka hapo unajikuta umewini. Umefanikiwa. Na ukiona uko kwenye position yoyote na hiyo position haina vita, basi ujue hiyo nafasi Mungu hayupo. Sehemu ambapo kuna neema ya Mungu, vita huaga inainuka. Kwa sababu nafasi yoyote ambayo ndani yake imebeba utukufu wa Mungu ina vita. Kwa sababu shetani yeye anapambana na wewe. Na anapambana na wewe kama mtu ambaye unaenda kuwini na yeye hataki uwini. Yaani kama mtu ambaye umebeba nafasi ya Mungu, yeye ndio atakachotaka. Kwa hiyo lazima uelewe, shetani hawezi kupambana na Mungu anamuogopa. Atapambana na wewe. Kwa sababu ndiye wewe anayetaka kukushinda, atapambana na wewe. Sasa na wewe usipomkaribia Mungu ili akusaidie. Kwa sababu utakapomkaribia Mungu, shetani ataogopa. Shetani si anamuogopa Mungu. Lakini ukikaa wewe mwenyewe unataka kupigana, ndio maana vita ya kibinadamu ni vita ya shetani. Vita yetu sisi ni ya kiroho, maandiko yanasema. Sio ya damu na nyama. Vita yetu sisi ni ya katika ulimwengu wa roho. Vita ya kimwili yoyote ukipigana huwezi kuwini. Huwezi kushinda. Ukipigana vita eti kuna mtu anakufanyia si vita gani na wewe unataka kujibeba, na mimi nenda kupigana. Mimi nakwambia hivi, hutashinda na utapigwa vibaya. Kurudi kwenye nafasi yako utatake time, sababu vitu vyako vingi vitaharibiwa. Lakini vita ya kiroho ushindi ni mkubwa. Kwanza ni vita nzuri. Unampiga adui katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu katika ulimwengu wa mwili wewe liletwe joka hapa utapigana nalo, liletwe chatu hapa utapigana nalo. Mimi kinyoka tu kikiwa kama mjusi hapa natoka mbio. Lakini kwenye ulimwengu wa roho yanakuja machatu na nayaita katika ulimwengu, nayatandika, nayafyeka, yanakaa kimya. Hata liinue mdomo, peleka moto wa Yesu kule kwenye mdomo. Linaungua kwa sababu ninaomba kwa imani, nikiamini Mungu niliye naye ana nguvu, na nikiamini vyote katika ulimwengu wa roho vinawezekana. Na vita yetu ni katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ninapigana katika ulimwengu wa roho, kinajibu katika ulimwengu wa mwili. Kuna mtu ameniambia leo, amenitolea, amenitumia message DM, anasema katika yale maombi ya nafsi ameota vitu gani, amefuatilia maombi gani ya nafsi, sio ni ya nini. Anaota kama amelala, lakini kama kuna kichwa cha nyoka. Kwa hiyo yeye akasema, hichi kinyoka kidogo, ngoja niamke nikakitandike katika ndoto.
He, kuja kuangalia ni bonge la joka, akatoka mbio akakimbia. Na mpaka amekimbia lile joka hajaliua kwa sababu kaenda kuita watu. Nikamwambia liue katika ulimwengu wa roho sasa hivi katika maombi. Umekishindwa kule kwenye usingizi, kitandike huku ndio utakitandika vizuri. Na unapoomba kwa imani ujue yule kile kitu kule kweli kinaisha na kuteketea. Kwa hiyo unapokaa mahali popote unapigana vita, wewe unakuwa kama ni kitu. Lakini anayefanya mambo yote ni Mungu kupitia wewe. Ndio maana tunakwambia omba kwa imani. Sio wewe usia, oh mimi mtumishi nitawe. Hata kiroho kumpiga nyoka uwezi. Anayempiga nyoka ni wewe, lakini kwa imani unamwona kama Mungu anafanya kazi. Unapoita kitu, unavyojitenga na madhabahu za kwenu, unajitenga kwa imani, lakini Mungu na damu ya Yesu ndio inaenda kukutenga. Ndio maana unaitamka, mpendwa, hakuna jambo Mungu analifanya kama wewe unataka alifanye. Bila maombi hakuna jambo Mungu anashughulika nalo. Nataka nikwambie, utaki usitake, lakini ndio ukweli. Bila maombi ukasema tu unakaa na mwachia Mungu, subiri, naye atakwambia na kuachia wewe. Kwa sababu Mungu anaweza akamtumia mtu. Kama Mungu ananitumia mimi nakuletea huo ujumbe, mbona unaupokea? Kwa nini uamini kama wewe ukiomba au ukifuata kile nilichokuambia kitafanyika? Kinachotumwa na Mungu mimi kuleta ujumbe ni yeye Mungu ambaye anatuma. Usikichukulie cha kawaida. Mtu unaweza kumuona mtu wa kawaida, lakini kile Mungu anachotuma sio cha kawaida. Nilipanga leo tufanye kitu kingine chochote, somo lingine kabisa. Lakini nikasema majaribu. Kwa sababu mimi naangalia kulingana na watu wengi wanakuja na hoja gani. Na wengi ukiangalia ni majaribu. Yaani wanapitia vitu vinafanana na ni majaribu na wanashindwa kuviweza. Mtu anaomba lakini akili yake inawaza kile kitu jinsi kilivyomtesa. Anaangalia kile kitu jinsi gani kinavyomuonea. Kwa hiyo mahali popote kwenye shida kuna nafasi. Na kwenye nafasi kuna shida. Yaani kuna shida itimizi kwamba kuna vita. Ndio maana komana nafasi ulionayo, usiiache kwa kuogopa jaribu. Usiache kitu kwa kuogopa jaribu. Jaribu lipo. Hata kama uko kazini, kama position ulionayo kazini ni ya kimungu na inapitisha vitu fulani ambavyo ni baraka, utapiganishwa tu. Hata kama ni biashara, kwa sababu Mungu analeta lile wazo lolipata la ile biashara, ni Mungu amekuletea. Kwa hiyo usitegemee kwa sababu imetoka kwa Mungu. Ndio maana watu wengi wanalalamika, oh mtumishi ulinitabilia ile, mbona anapata shida? Ulinitabilia nitaolewa, mbona anapata shida? Kaza na kuomba sasa. Tumekutabilia utaolewa. Tumeona kweli unavaa suti, unavaa shela, unaolewa au unaoa. Kwenu mizimu yenu imezuia kwamba hakuna kuolewa. Unaanza kupambana sasa kushughulika nayo, kupangua. Unapangua ile mipango yao ya wewe kutokufanya nini? Kutokuolewa, kwa sababu Mungu alisharuhusu. Mungu ameshaalau, lakini huku kunathibitisha kwamba kuna maagano, hawaolewaji hao. Kwa hiyo vunja lile agano, afu uone kama hutadaka kile cha Mungu na kikafanya kazi. Mahali popote kwenye kitu cha kimungu kuna vita. Utapiganishwa tu. Kama hakuna kitu cha kimungu, utastarehe. Na ndio maana unaona watu wengi sana, aidha walipoanza maombi ndio wakaanza kuona vitu vinafichuka ndani ya nyumba yake, aidha kwenye ndoa yake. Lakini wakati anastarehe, kumbe yule bwana anaenjoy huku, yeye hata ajui na watoto wameshazaliwa huko. Sababu alikuwa anampetipeti, anampa kila kitu. Wewe ukiona kwako amegeuka kweli, na kweli ana relationship nyingine nje, mshukuru Mungu. Umejua mapema. Kuna watu wanatakaga kufa, haamini macho yake. Hivi ni riri? Ndio huyu mwanaume ambaye alikuwa kesi ananibadilishia gari, ananinulia gari mpya, ananipeleka vacation. Si ni mbaya zaidi? Bora wewe uliyejua hata kabla hajazaa, utapambana na kuvuruga hizo relationship, hata fanikiwa huko mwenye atarudi kwa magoti.
Amen, amen, amen. Barikiwe. Umeona? Unaona Shetani lazima ainue vitu mahali popote ambapo kuna jambo la kimungu. Lazima ainue vita. Wewe utaona hii ndoa yangu sio ya Mungu, mbona ina vita? Ulizania ndoa ya Mungu ndio utakao unastarehe, unatabasamu. Ya Shetani ndio utakao unastarehe na ukimu utaupata juu. Lakini ya Mungu hautastarehe. Sababu Shetani hataki maelewano, hataki watu wapendane, hataki upendo utawale. Anataka tu vurugu. Na ndio maana anaweza akatumia mtu yoyote, akatumia hata ndugu wa mume wako, akatumia hata ndugu zako kuja kuvuruga. Kwani pale Shetani anapoamua kutumia mtu mdogo wake anaenda kutembea na mume wake, ni nini kile? Ni vurugu. Unaweza ukalalamika. Ukaona jamani, mbona bosi ananichukia bila sababu? Oh, sili. Wewe ujue kabisa lipo pepo hapo. Pepo kwa vile haliwezi kukufesi wewe ni muumbaji. Haliwezi kukufasi, linaenda kutumia care of ya bosi wako. Wewe ingia kwenye maombi. Pindua kazi zake zote Shetani ambazo zinaharibu maisha yako. Kama nilivyosema, vita yetu si ya damu na nyama. Vita yetu ni katika ulimwengu wa roho na juu ya mapepo mabaya. Nataka nipunguze nani nifundishe vita ni majaribu yanayotoka kwa nani. Majaribu yanayotoka kwa yanayosababishwa na Shetani. Kamasi kono wako, kono wako, nilikuwa wapi? Intilintili, si mkono wako, kono wako, nilikuwa wapi? Kwa sababu nataka nifupishe, nifundishe jaribu linalotoka kwa Shetani ili ukae ukijua kwamba hili ni jaribu ambalo ni adui analisababisha, sio Mungu, ili uweze kuvuka. Na kuna majaribu ambayo yanasababishwa na mwanadamu mwenyewe kwa ajili ya tamaa zake. Yaani mtu anakuwa na tamaa zake, anajiengage kwenye vitu ambavyo sio vya Mungu. Matokeo yake anapitia vitu vigumu. Yaani yeye mwenyewe amesababisha. Anapitia vitu vigumu kwa sababu yeye mwenyewe tamaa zake zimemponza. Amemwacha Mungu akaenda kuangukia kwenye mambo ya dunia. Amemwacha Mungu kwa tamaa zake akaingia tamaa, akajiconnect kwenye vitu vingine ambavyo anajua kabisa Mungu hapendi au anamchukiza Mungu au ni dhambi. Kwa hiyo hizo nazo ni majaribu ambao vile vitakavyotokea, yani ma results za kile ulichokifanya, wewe utakuwa unasema oh ni majaribu. Hapana, ni wewe mwenyewe umejisababishia, ni wewe mwenyewe umejitakia, ukasababisha kwamba ukaanguka kwenye dhambi, kwenye uovu, kwa ajili ya kutaka. Wewe mwenyewe umependa, wewe mwenyewe unataka. Ndio maana naambia unapookoka na kumtegemea Mungu, jitahidi hata kuangalia marafiki wa kuendelea kushia nao, kwa sababu wale wenyewe wanaweza kutumika kama jaribu kwa Shetani, wakakushinda nguvu, wakakurudisha kwenye njia ya upotevuni. Kwa hiyo ni tamaa zako mwenyewe zimekusababisha. Majaribu ambayo yanasababishwa na Shetani ndio yale majaribu ambayo na yenyewe yana, ni majaribu ambayo unajaribiwa kama vile Yesu alivyokuwa pale nyikani, ameshapanda kwenye mlima. Ukisoma katika kitabu cha Luka 4 utaona kabisa kabisa anajaribiwa. Kama wewe kweli ni mwana wa Mungu, kama wewe kweli ni mwana wa Mungu, hebu jaribu kutengeneza ili jiwe liweze kuwa mkate. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambiwe jiwe hili liwe mkate. Luka 4 mstari wa pili. Au kingwani anzie mstari wa kwanza.
Naye Yesu hali akiwa amejaa Roho Mtakatifu, alirudi kutoka Yordan, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa wewe ni mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu akamwambia, imeandikwa kuwa kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Jaribu hilo watu wengi wanalipata mfano kwenye kufunga. Nilikwambia kwamba kwenye kufunga watu wengi wana jaribu la kwanza ukiweza kulishinda ni njaa. Ni njaa. Mtu anafumba macho hataki hata kuona picha ya chakula. Lakini ukiweza kulishinda hilo jaribu, mimi nawaambiaga watu, ninafunga kavu. Hata siku tatu, siku nne, sili kitu, sinywi kitu, na naandalia watoto chakula, naandalia mume wangu chakula. Na yani wala hata kwa sababu kwanza sinaga tabia ya kuonja si ya kudokoa si ya onja nini. Alafu ni kama system imejitengeneza kiasi kwamba nimefika mahali hata nisipofunga siwezi kula mchana. Yani sijazoea, najikuta ni lazima nile jioni mlo mmoja. Na siwezi kudokoa, siwezi kuipitisha kitu. Yani mpaka inanishinda sasa, namuomba Mungu anisaidie niweze kuwa nakunywa maji mengi sana. Kwa sababu inisaidie basi hata kama sifungi niwe nakunywa maji. Lakini vyote Mungu bado ananipa afya, kwa sababu vyote nafanya kwa utukufu wake na ninatii maagizo yake. Kwa hiyo yeye ndio aletaye afya na ndio anayetulinda. Kwa hiyo ndio maana nakwambia ukimsii Mungu akusaidie, haijalishi una vidonda vya tumbo, utaweza tu kufunga. Mungu ni mwaminifu sana kwa ajili ya utukufu wake. Kwa sababu hayo ni maagizo ambayo yeye ametupa. Hayo magonjwa ni shetani ameleta ili usiweze kufunguka. Kuna vitu haviwezekani kufunguka kwenye maisha yako bila kufunga, bila kula kabisa. Kuna ngome huwezi kunyofoka. Kuna mahali utaweza kutoka. Kama huwezi kufunga hata ukala kesho asubuhi. Asubuhi leo mpaka asubuhi. Unaona njaa ni kwa sababu unapita sehemu zenye vyakula unasikia, lakini ukaamua kutulia ndani. This weekend nafunga. Mimi nakwambia utamuona Bwana kwa viwango visivyo vya kawaida. Funga, jitenge. Lala hata chini. Lala hata chini, sio pale pale ulipozoea kulala kitandani. Tandika chini, kama ni mablanket, kama ni kimkeka, kama ni nini, tandika chini, lala. Jitenge, yaani maombi ya kujitenga. Lazima Bwana akusemeshe. Kuna maombi ya aina nyingi sana, unasikia sauti ya Mungu kabisa. Hushiki simu wala nini, umelala tena umelala hivi. Unajua kulala hivi unaita kifudifudi. Hivi kifudifudi. Umekaa kimya, umeomba. Umelala hivi chini kimya. Utasikia kama unavyonisikia. Maelekezo ya kile, majibu ya kile unachokitaka. Lakini inahitaji ya kujikana na inahitaji moyo. Usije na sababu. Watu wanapenda sababu, sababu zimekaa moyoni. Unajua kwa sababu mimi, inajua kwa sababu mimi. Bila kuli, hizo ndio zinaitwa kulipa gharama. Kufanya kitu ambacho ulikuwa uwezi kufanya, ndio tunaita kulipa gharama. Haiwezekani wewe ulikuwa mshenzi maisha yako ya kishenzi ukataka uonje baraka za Mungu sawa, akupe sawa na watu ambao walishaujikana. Haiwezekani utapewa sawa sawa na kiwango unachomtafuta Mungu. Mtu ambaye alikuwa mchawi, mganga, hawezi huduma yake na kutumishi kwa kawaida, lazima ajikane sana ili aweze kutoka kwenye yale maagano aliyokuweko zamani. Kwa lazima ago deep. Haiwezekani wewe. Haleluya. Haiwezekani wewe ukawa ulikuwa huko mwenyewe unajijua enzi zangu, alafu ukaokoka ukataka upate vitu vile hivi kwa sababu umeokoka. Nani alikwambia? Kwa nini Mungu anatutuma tufunge? Kwa nini tunafunga masiku mengi kama vitu vyote yeye anaweza akatupa kiurahisi? Kuna kiwango. Namna gani umemsogelea Mungu? Namna gani umetoka kule? Na ndio maana kuna watu kimwili ameacha kabisa ulevi, ameacha kabisa kuvuta bangi, lakini akilala usingizini anaota. Kwa nini unaota usingizini unazidi? Itimizi kuna uzinzi ambao ulikuwa unaufanya ukiwa maisha ya duniani, bado hujaukata vizuri, rohoni bado unakudai. Rohoni bado umeshikiliwa na hicho kitu. Rohoni bado umeshikiliwa na hicho kitu. Okay, mstari wa 5. Akampandisha juu, akamuonesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake.
kwa kuwa imo mikononi mwao, nami umpa yoyote kama nipendavyo. Basi wewe ukinisujudia, unaona niliwaambia shetani anataka umsujudie tu, atakupa vyote. Kumsujudia shetani ni pale ambapo unasema, mimi nisipoomba mambo yangu yanaenda. Unamsujudia shetani, kuna namna unamsujudia shetani anakufanyia kazi zako. Lakini ukienda kwa Mungu unaona vigumu, ni kwa sababu kwa Mungu ni vita. Shetani huyo anakuja kuitrafu, lakini anakuona kwamba huna msimamo. Ukisimama vizuri kwa Mungu unavuka na unashinda. Sawa, hamna shida. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikuambie mtu wa Mungu, majaribu yanayotoka kwa shetani tunayashinda kwa neno la Mungu. Tunayashinda kwa neno la Mungu. Anakujaribu, anakuletea vita kwenye usingizi, mwambie kila silaha itakayotumwa juu yangu haitafanikiwa. Unainuliwa maneno ya nini? Unasema kila ulimi utakaoinuka juu yangu hautafanikiwa. Yani unamshinda kwa neno, imeandikwa. Na hayo maandiko Mungu alivyoandika katika ile Isaya 54, ule mstari wa 17 ya silaha. Ukisoma vizuri, ngoja nikuoneshe. Ameyasema kabisa kwamba ni kitu ambacho Mungu amekifanya kama ahadi kwa watumishi wake. Anasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana. Umeelewa? Yani huo ni urithi wako wewe, ni haki yako, kwamba hakuna kitakachosimama juu yako. Kwa hiyo wewe unapopitia majaribu, haijalishi unapewa maneno vijembe, mume wako anakujibu vibaya, mwambie kila ulimi hautahukumiwa kuwa mkosa. Anasema hiyo ni urithi wa watumishi wa Bwana na haki itokayo kwangu. Yani hiyo ni haki yako itokaye kwake yeye, asema Bwana. Naheshimu sana neno ambalo linaandikwa asema Bwana, au mimi Bwana wa majeshi huaga nasemaga, oh Jesus, ni yeye amesema. Kwa hiyo kama Mungu amesema, ni nani anaweza ni kutukosa kujua neno, watu wa Mungu? Ni kukosa kuwa na confidence. Mtu anakuambia neno, unalala usingizi, unashindwa kuamka, unashindwa kula. Yani alivyo neno lenyewe la uongo. Ndio maana mimi naambiaga watu, ukiona unapenda kusema maneno ya uongo kwa wenzako, au ukiona unapenda kuyashenedia maneno ya uongo, hujawahi kusingiziwa. Singiziwa ndio utajua. Singiziwa ndio utajua kusingizia, kusingiziwa kunavyouma. Hutasubutu kumsingizia mtu. Singiziwa ndio utajua kusingiziwa kunavyouma. Watu wanasemaga ukweli unauma. Uongo unauma kuliko ukweli. Uongo unauma kuliko ukweli. Ukweli unaweza ukasema tu, ah bwana, ndio ishatokea sasa hivi. Lakini uongo utatamani utangaze dunia nzima ijue kwamba you are innocent, lakini unashindwa. Kila unayejaribu kwenda kujitetea kwake anakusikiliza tu, lakini unaona anakusikiliza tu. Kasha amini, na uongo unaaminika kuliko ukweli kwenye masikio ya watu. Unasingiziwa alafu watu wanaamini. Kwa hiyo wewe tumia neno la Mungu kupangua. Haijalishi wamekaa vikao, wamekusanyika namna gani. Mbinguni ukishinda majaribu, Mungu anafanya kikao cha kukutathmini na kukuhakiki na kuona huyu anastahili, unapewa tiki. Anastahili huyu apewe. Wewe zilio unapewaga vitu ovyo ovyo kwa Mungu. Lazima upimwe. Mungu hawezi kukupa baraka. Lazima Mungu akuhakiki kwamba huyu nikimpa atatulia nacho. Wewe komaa kwenye maombi. Hata kama wanaibuka kwa namna gani, hawawezi kuharibu nafasi uliopewa na Bwana. Hawawezi kuharibu kilichopewa na Bwana. Wewe leo tunaenda kuomba, shani anafunga, kwa sababu
Roho Mtakatifu nilipokuwa nasoma hapa, Roho Mtakatifu ananishuhudia kuna watu ambao walikuwa wanaenda kuingia kwenye majaribu magumu sana. Leo tunaenda kuomba hapa, utaenda kuyaona hayo majaribu afu utasema, ah, kumbe ndio nitakiwa nipite huko. Hivi ningewezaje? Utashangaa. Kuna mtu atakuja kukupa mipango ya watu waliokuwa wamepanga kukufanyia wewe. Hautaamini. Tuombe leo utasikia. Vinafanyika sirini sasa hivi. Ni vikao viko sirini kwa ajili yako. Tuombe leo kushinda majaribu. Tuombe leo kupiga kila jaribu la shetani. Tuombe leo kuharibu kila jaribu la shetani. Uone. Utakuja kuletewa vitu ambavyo hutaamini. Unapitia vitu vigumu. Bosi amebeba vitu vikubwa vya kukushambulia. Ndio bosi mwenyewe. Lakini nataka ni kuhakikishie. Ukiomba, huyo bosi mwenyewe ndo atakuja kukuita. Afu atashangaa what's happened. Aelewi hata yeye kitu gani kiko kinaendelea. Ndio hapo utagundua sio kila anayefukuzwa kazi ni muovu au ni mharibifu. Ndio maana napenda sana ujue kuomba. Ndio maana napenda sana upambane. Napenda sana. Ukielewa hayo ninayokuambia, moyo wako utarelax. Maana kila utakachokutana nacho utakuwa unacheka. Utakuwa unamzomea tu shetani. Hautaanza kuogopa tena. Kuna watu wanaogopa kitu kidogo. Amemtumia tu mtu message. Kwa sababu wewe unawaza yule mtu labda ni nani, sijui atafanya nini. Umemtumia message ya kujibu. Unakosa amani. Unakosa la. Oe, au kuna nini? Au kuna jambo nimefanya. Au nimemuuzi. Mbona hajajibu, unachukua tena simu unaangalia. Na kusoma naona amesoma. Usihangaike, songa mbele. Yaani shetani ana mbinu nyingi za kuvunja moyo wako. Maadamu uko kwenye clean hand, mikono yako iko salama, wewe huna jambo lolote, songa mbele. Shetani kitu cha kwanza anachoanza, anashughulika na moyo wako. Moyo wako usipokuwa connected, hakuna maombi utaomba. Ndio maana nakwambia wakati wa amani ndio wakati wa kuomba. Wakati wa majaribu huwezi kuomba. Kila unapoomba ufahamu unakamata, unaanza kukumbushwa, unakaa hivi, hata yule kweli anaweza kunifanyia hivi, hivi yule kweli, yani kumbe ndio mtu mbaya hivi, yani afu unaanza kukumbuka sasa ulimpaga mastori yako kibao ya siri, leo hii anakutangaza huko. Basi kumbe shetani tukaleta vimaneno vya ajabu vya uongo, wewe unaanza kujua yale yote kayatoa hadharani. Una amani. Ukialikwa kwenye sherehe uendi, unajua utakutana na wale watu ambao ulishawahi kuwasimanga. Lakini kumbe Mungu anakufundisha ndio uachage kusema watu. Ndio uachage umbea. Leo muda wa kulia umeisha. Huu ni muda tunaenda, ni muda wa kazi tu. Ni kupambana tu na ulimwengu wa giza. Shetani mpango wake kila wakati wewe uwe unalia. Shetani mpango wake ni kila wakati wewe awe na kutoa machozi. Lakini leo tunamwambia, tunamuapisha. Hakuna atakayelia tena. Hakuna atakayelia kwa ajili ya majaribu. Hakuna. Hayo machozi hayatatoka tena. Unamwambia nimekujua. Hutalia kwa ajili ya mapito, utalia kwa ajili ya kumlilia Bwana, unamtafuta Bwana. Pale ambapo una kiu na Bwana, pale unapomwambia Yesu ninakupenda, ndio machozi yanakutoka. Pale unapoabudu, una worship, unazama rohoni, unamwambia Mungu ninakushukuru, ndio unapolia. Lakini hamna kulia tena kwa ajili sijui nani kakufanya nini, sijui nani kakufanya nini, hakuna. Utalia kwa ajili ya kumlilia Bwana. Utalia kwa ajili ya kupata wokovu. Utalia kwa ajili ya umekutana na Yesu. Utalia kwa ajili Roho Mtakatifu ameshuka juu yako. Oh, utalia huku ukinena kwa lugha, lakini hautalia kwa ajili kuna mtu amekujeruhi. Utalia machozi kwa ajili mbele ya adui. Utalia machozi mbele za Bwana.
Mungu anasema hata siku moja tusitikisike. Vita kweli ipo, lakini ituimarishe. Vita visitutikisishe, yani visitutikise, visitutikisishe, bali vita vituimarishe. Tukawe imara, tukawe more strong. Majaribu yatuimarishe, yatujenge vizuri, yatufanye tuwe strong. Paulo yuko Efeso, inatokea vita ya kumuondoa Efeso. Soma, soma katika kitabu cha, ngoja nikusome. Lazima uwe strong. Lazima mimi najijua. Najijua how strong I am. Yani nikiwa kikazi ni kikazi, hata uwe nani. Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa 8 na wa 9 anasema hivi: lakini nitakaa Efeso hata Pentekoste. Huyo ni Paulo mtume huyo. Mimi natamani sana ni mwanamke, lakini nasemaga mimi ni Paulo. Anasema lakini nitakaa Efeso hata Pentekoste, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Wako wengi wanaompinga, lakini yeye anasema nitakaa Efeso mpaka Pentekoste. Haijulikani Pentekoste ilikuwa inakuja baada ya miaka mingapi, lakini aliwaambia nitakaa mpaka Pentekoste. Haijalishi kuna wangapi wanipingao, lakini mimi nitakaa. Leo tunaomba mpaka usiku, watu wako macho. Safi sana Watanzania. Safi mpaka kieleweke. Wewe utaki kukesha, utaki nini, ndio hivyo na kesha sasa. Imetokea vita ya kumuondoa Paulo Efeso. Lakini Paulo anasema nitakaa Efeso. Na hakuna kitakacho nibandua hapa. Maadamu niko na Bwana, na Bwana ameniweka hapa, sitaogopa hizi vita. Maana nitaondolewa hapa nitakapotaka kuondoka kwa mpango wa Bwana. Kama vita iko mahali popote mpendwa, wewe uko hapo, simama hapo mahali. Simama katikati ya hiyo vita. Ndipo Mungu atakapokutukuza hapo. Katikati ya vita nene ndipo Mungu atakapoonekana. Mungu anahuzunika sana. Mungu anasikitika sana pale ambapo watu wake wanapita vijaribu vidogo tu, wanaanza kulialia, wanatoka. Mtu anaacha maombi. Nyinyi mngejua faida ya vita na kuishinda. Ukitoka nje hakuna anayejua unapigana vita. Huyo ndio mtu aliyekomaa kiroho. Aliyekomaa kiroho akitoka nje hamna mtu anayejua anapambana vita. Lakini wewe unakutana na wapagani, unakutana na watu ambao sio walokole wenzako, umeshika tamaa, wewe acha tu. Wazia nani atakuonea huruma? Huyu Mungu tunayemwabudu. Labda kama unaabudu Mungu mwingine. Mungu ninayemwabudu, Mungu huyu wa Israeli, Alfa na Omega. Angaliaje masikitiko yako? Masikitiko yako hayauwezi kumfanya Mungu ashuke kukuonea huruma. Mungu atashuka kukuonea huruma pale ambapo umevaa buti ya kupigana, umevaa kabisa kijasiri, alafu unamuita Bwana. Bwana shughulika na hao watu. Bwana pigana nao. Pigana na wanaopigana nami. Oh, wapo walioniinukia kazini. Wapo wanaonikalia vikao. Yesu, ninakuita. Pigana nao Bwana. Upanga wako utembee. Fimbo yako utembee, uone kama kuna watu watakutizama usoni kesho yake. Ninajua Bwana unawajua zaidi. Mimi ninawajua kama watatu. Wamenitamkia kwa macho yao. Wameniangalia vibaya. Bwana nimewaona. Wewe Mungu umenifunulia kwenye usingizi. Shughulika na wanaoshughulika nami. Wewe uone Mungu atakavyoshughulikana. Lakini wewe unalia. Sasa nifanyeje? Paulo anasema hakika Bwana atatukuzwa hapa. Nyinyi mnipige vita nitoke, mimi sitatoka mpaka Bwana wangu atukuzwe. Unaambiwa beba mabegi uondoke uende kwenu. Unabeba mabegi yote kashaniambia. Naogopa kwa sababu huna Yesu. Aliye na Yesu
hata kama alipanga kukumwagia asili hata kumwagia. Unasema Bwana shughulika naye. Uone kama hajanyongonyeshwa nguvu. Si unasoma maandiko? Mungu alifanya magurudumu ya magari ya wana wa ya Farao na jeshi lake yalianza kuslow pale pale, yana slide yanapiga maktime magari. Hayawezi kuwafikia. Mungu anaweza kupunguza nguvu ya adui. Wamepanga kesho kukalia kikao cha kukusuta, hamna atakaye kusuta. Watatawanyika kama moto. Unafanya mchezo nini wewe? Paulo anasema, nimeona hapa, nimeona kuna mlango mkubwa. Mungu amenifungulia mlango mkubwa. Alafu kuna watu wananipiganisha. Mlango mkubwa ni lango la kupitisha mambo makubwa ya kimungu. Mahali penye vita pana kitu kikubwa cha kimungu kinatakiwa kifunguliwe hapo. Alafu wewe unaondoka. Unakuwa ni sana wale zile vile vipicha wanatoneshaga mtu anachimba wewe dhahabu, anakaribia dhahabu ndio anachoka anaondoka. Si unabakiki unang'ata meno unasema huyu naye huyu mjinga ndio wewe. Oh, ndugu zake wote hawanipendi. Wakupendi? Kwa nini wa nini wewe unawataka wakupende? Wakupende ili wewe nini? Wewe unataka kupendwa? Mimi akinipenda yule wa mbinguni natosha. Wakikupenda alafu iwe nini? Watu wanapenda sana kupendwa na vitu vya duniani. Shughulika na Bwana. Maandiko yanasema njia za mtu zikimpendeza Bwana umpatanisha na adui zake. Watakutafuta, wewe tengeneza njia zako zimpendeze Bwana. Uone kama hawajakutafuta. Kukwambia dada tunaomba maombi utuombe, jana hatukulala, amkulala eh? Sasa wewe unataka kujibishana nao. Na wewe unataka kuvimba. Wa keep distance, shughulika na Mungu. Mungu atawashughulikia. Haleluya. Kwa hiyo nataka tuende kwenye maombi. Watu wengine wanasinzia huko waliko, watakuwa Bwana. Watakuwa watu wanasinzia. Siku zote pale ambapo unaona mambo yamekaa vizuri, hakuna vita, ujue shetani anakupetipeti. Siku moja anakuja kukusukuma tu pembeni, pap, anachukua kila kitu anaondoka. Ndio maana nikatoa mfano ule. Unaona ndoa inaenda vizuri, mnacheka, mnafanya nini? Kama sio muombaji, lakini sio kwa mtu ambaye anaomba, kwa mtu ambaye sio muombaji. Ukazania kule kupetiwa petiwa ni unafichwa. Unafichwa vitu. Kuwa na akili. Siku utakuja kusikia mabomu hayo, utachanganyikiwa. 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 Usipende kupendwa feki. Penda upendo utoke kwa Bwana. Unapaswa huu ni real love. Lakini love ya kila kitu gafa mtu ananipa hicho ananipa hicho. We subiri uje kusikia bomu lake sasa. Ndio utakapojua kwamba kwa nini huyu mtu alikuwa ananifanya hivi. Ni kwa sababu alikuwa anajua anachokifanya. Twende tuingie kwenye maombi. Nimedokoa vitu kidogo kidogo sababu mambo yangu huaga mafundisho yangu huaga ni marefu. Kwa hiyo nimedokoa kidogo kidogo ili uweze kupata kitu ambacho kitakusaidia. Kwa hiyo twende tukaombe. Tukamwambie Bwana aweze kutuvusha. Kuna majaribu nimekuambia unatakiwa uvushwe. Kuna mahali unatakiwa utolewe. Alafu kuna namna nyingine ya kumomba Mungu akupe nguvu, akuwezeshe kuweza kushinda majaribu. Haleluya. Mungu wetu na baba yetu katika jina la Yesu. Baba, ninakuja mbele zako majira haya mfalme. Wewe ni Mungu uliachilia neema, uliachilia kibali katikati yetu Bwana. Ukatupa neema ya wewe Bwana sisi tuweze kukujua. Sisi Bwana tuweze kushinda zaidi ya kushinda. Tuweze kushinda katika mapito. Tuweze kushinda katika majaribu. Tuweze kushinda katika kila njia ambazo tunazipitia. Katika jina la Yesu, lenye nguvu, lenye uweza, lenye mamlaka kwa damu ya mwana kondoo. Katika jina la Yesu tunakuja mbele zako Baba. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba Bwana wa majeshi kwa neema yako na uweza wako. Maana ni wewe Mungu unasema majaribu ni yanabudi kuwepo, lakini tunabidi tuyashinde. Baba, tunakuja mbele zako, tunakushukuru kwa kuwa tumejua majaribu yote kia kila namna Bwana, yanayosababishwa na wewe Mungu, yanayosababishwa na muovu, yanayosababishwa na tamaa zetu Bwana. Mungu uliye hai, katika
jina la Yesu, kila majaribu yaliyoandaliwa katika ulimwengu wa roho, Bwana ambaye ametushikilia kwa muda mrefu, ee Mungu tunaomba neema yako Baba, uweze kutuvusha Baba, uweze kutuwezesha Baba, tuweze kuvuka Yesu, tuweze kushinda hayo majaribu Bwana, yaliyosababishwa na kuzimu, yaliyosababishwa na mashetani, yaliyosababishwa na mapepo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lako Yesu. Majaribu ambayo Bwana yanatuchelewesha, yanatuweka mahali pamoja, yanatufanya tu stuck, lakini leo tutakuja mbele zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu, hakuna Mungu kama wewe. Tuweze kushinda Bwana, tuweze kuvuka Bwana, tuvuke hayo majaribu katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu Kristo. Mahali popote tulipowekwa, majaribu yaliyotushikilia yamekaa kwa muda mrefu, Baba ninaita neema yako, neema yako ya kuvushwa, neema yako ya kuvushwa katika hili jaribu ambalo limekuwa kama ni daraja refu sana Bwana Yesu. Tuvushe kwenye majaribu ya uchumi, kwenye majaribu ya ndoa, kwenye majaribu ya watoto, kwenye majaribu ya huduma, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, tunaita neema yako Yesu, tuweze kushinda, tuweze kushinda majaribu, majaribu yote yanayotokea kwenye maisha yetu. Tupe neema ya kushinda, tupe neema ya kuvuka, tupe neema ya kufanikiwa, tupe neema ya kuweza, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila namna ya majaribu Bwana, majaribu ya kiroho, majaribu ya kimwili, majaribu kwenye biashara, majaribu kwenye kazi, katika jina la Yesu, Yesu tunaita neema yako ya kushinda majaribu. Wapo waliokata tamaa, wapo mioyo iliyokufa, wapo mioyo iliyoshindwa, lakini majira haya Bwana, tunaita neema yako Yesu, tuweze kushinda, kushinda zaidi ya kushinda, kuweza zaidi ya kuweza, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ewe roho ya majaribu, ewe pepo unayeleta majaribu, ninakuhamisha sasa, toka, huna mamlaka, toka, huna mamlaka, toka, huna mamlaka. Ninakupiga, ninakufyeka kwa upanga, ninakufyeka kwa upanga, ninakufyeka kwa upanga, kwa jina la Yesu. Nikikuponda rabo baba baba saka, ninakuponda, una mamlaka, kwa jina la Yesu. Pepo anayeleta majaribu katika ulimwengu wa roho leo hana mamlaka, toka na majaribu yako, majaribu yanayotumia watu, majaribu yanayotumia mabosi, majaribu yanayotumia marafiki, majaribu yanayotumia ndugu, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana tupe ile neema, neema ya kuweza kushinda, ya kushinda kila aina ya majaribu, haijalishi ni makubwa namna gani. Yesu tupe neema, Yesu tupe uvumilivu, tuwezeshe Bwana, tuweze kushinda, tuweze kufanikiwa, tuweze kuweza, majaribu yasituweze, majaribu yasituweze, majaribu yasituweze, katika jina la Yesu. Majaribu ya kiroho, majaribu ya kila namna, kazana kuomba, kila namna ya majaribu unayoyapitia sasa, uweze kuyavuka, uweze kuyashinda, katika jina la Yesu. Majaribu yaliyoandaliwa katika ulimwengu wa roho, Yesu, jaribu lolote linalokuja mbele yangu, haijalishi ukubwa wake, Baba niwezeshe, Baba niwezeshe, ili utukufu wako uweze kuonekana, utukufu wako uweze kuonekana, utukufu wako uweze kuonekana, katika jina la Yesu. Niwezeshe Bwana, niwezeshe Yesu, niwezeshe Mwokozi, niwezeshe kimbilio, niwezeshe mtetezi. Hakuna Mungu kama wewe. Majaribu yote yanayoinuka kinyume, yanayoinuka kinyume, kuanzia leo hayana mamlaka. Hakuna jaribu litanishinda, hakuna jaribu litanitoa kwako, hakuna jaribu litanitoa kwako Bwana. Jaribu linalotumwa kuja kutikisa imani yangu, Yesu, ninaenda kinyume, ninaenda kinyume na hilo jaribu. Liwe jaribu la maneno, liwe jaribu la namna yoyote ambalo limeandaliwa kuzimu, majira haya Bwana, ninakuja mbele zako Yesu. Niwezeshe Bwana, niwezeshe Mfalme. Ni wewe uliweza kumshinda shetani alipokuletea majaribu yake pale katika mlima, pale nyikani. Bwana ulimshinda kwa neno, ulimshinda kwa neno, maandiko yanasema ulipomshinda alikuacha Bwana, malaika wakutumikie. Nami ninakuja mbele zako, tuvushe katika majaribu. Wako watu wanapitia majaribu magumu, majaribu magumu Bwana Yesu, tuwezeshe Yesu, tuwezeshe katika jina la Yesu. Omba sasa, omba Bwana akuwezeshe uweze kushinda majaribu, majaribu ya kiroho, majaribu
majaribu ya kimwele, majaribu yanayotumwa na watu wako wa karibu, majaribu yanayotumwa na watu wako wa karibu. Oh Yesu wewe ni Bwana. Oh Yesu wewe ni Bwana. Oh Yesu wewe ni Bwana. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Kazana kuomba. Kazana kuomba. Majaribu unayopitia yakapate kupata mlango wa kutokea, yakapate kupata mlango wa kutokea katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi unapitia jaribu gani, mwambie Bwana afungue mlango. Yesu afungue mlango uweze kutoka kwenye hilo jaribu. Kuna mahali umeshikiliwa muda mrefu, unapitia kilio, unapitia machozi. Machozi leo basi, leo kilio basi, leo kilio basi, katika jina la Yesu. Hautalia tena, unatolewa kwenye hilo jaribu. Kazana kuomba leo. Hilo jaribu linakuachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shetani hana nafasi, mapepo hayana nafasi, kuzimu haina nafasi. Hautaonewa tena, hautateswa tena na hayo majaribu, na hizo roho zinazotumwa kukutesa kwenye maisha yako. Majaribu yoyote Bwana, leo tunaenda kinyume, leo tunaharibu. Moto wa Roho Mtakatifu unateketeza hayo majaribu, yanaungua na kuteketea, hayana nguvu tena. Yale yaliyoandaliwa yanadhoofishwa nguvu, hayana uweza tena. Yale yaliyoandaliwa yanadhoofishwa, hayana nguvu tena. Bwana tusimamishe, Yesu tuwezeshe, tuvishe ujasiri, tujishe ujasiri kwa jina la Yesu. Tupe ujasiri Bwana wa kushinda majaribu, yawe ya kiroho, yawe ya kimwili, hata majaribu yako Bwana tuweze kujua, tuweze kupambanua. Haya ni majaribu yatokayo kwa Bwana, tuweze kusimama tukijua Bwana anataka utukufu wake uonekane, anataka jambo lake lijifunue katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ni Bwana, oh wewe ni Mungu, wewe ni Bwana usiyeshindwa, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni tumaini letu, wewe ni kimbilio letu, katika jina la Yesu. Baba wa rehema, Mungu mtakatifu, hakuna kama wewe. Endelea kuonekana, endelea kututetea, endelea kutupigania katika jina la Yesu. Ninakuita Yesu, ninakuita Bwana, ninakuita mtetezi, ninakuita kimbilio, ninakuita Mungu wa kweli. Hakuna kama wewe. Wewe ndio kimbilio letu. Jaza kiu ya kuomba, jaza kiu ya kutafuta uso wako Bwana. Tuzidi kutafuta uso wako kwenye majaribu yanapotua juu yetu. Tunaondoa roho ya uoga, tunaondoa pepo la wasiwasi, maana kanuni za shetani ni wasiwasi, uoga na hofu. Leo tunakemea roho ya hofu katika jina la Yesu, tunakemea roho ya hofu, haitatushinda kwa jina la Yesu. Hofu kutoka kuzimu, hofu kutoka makaburini, hofu kutoka kwenye madhabahu za kuzimu, kwa jina la Yesu. Leo hofu unang'oka, leo wasiwasi unatoka, leo uoga unatoka. Achia roho yangu, achia moyo wangu, achia nafsi yangu katika jina la Yesu. Leo unaondoka, leo unaondoka, unaaga na kuniondokea. Ondoka kwenye maisha yangu katika jina la Yesu, toka kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo, huna mamlaka tena, huna uweza tena, huna nguvu tena katika jina la Yesu. Ewe kuzimo, ewe mapepo, ewe nguvu za giza, kwa jina la Yesu, chomoka kwenye maisha yangu, toka, una mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya mateso, roho ya mateso, roho ya uchungu, roho ya kupitia mambo magumu, leo unaniachia, leo unaniachia. Vita yote inayoinuka kwa jina la Yesu, Yesu mwenye nguvu, ninasimama Bwana, ninasimama Bwana, ninasimama Bwana, kushinda majaribu, kushinda majaribu, oh kushinda majaribu, paka Mungu wangu uonekane, mpaka Mungu wangu uonekane. Haijalishi ni majaribu gani napitia, Bwana nataka Mungu wangu uonekane. Wewe Mungu uthibitike, hujulikane kuwa ni Mungu wa kweli, hujulikane kuwa ni wewe unaishi, hujulikane kuwa ni wewe uliyejaa rehema na neema. Oh, hujulikane ni wewe Mungu uliyemtetea Danieli kwenye tundu la simba. Oh, hujulikane ni wewe peke yako Bwana uliyekausha bahari ya Sharo. Oh, dunia ikujue kuwa ni yule Mungu aliyemwezesha Sara kuzaa akiwa na miaka 90. Oh, dunia naikujue kuwa ni wewe peke yako Bwana, hakuna Mungu mwingine uliyemtetea Sharo.
Shadrake, uliyemtetea Abednego. Oh, uliyemtetea wewe Bwana, uliwatetea wakina Melkizedek katika jina la Yesu Kristo kwa damu ya mwana kondoo. Ni wewe peke yako Bwana unastahili sifa, unastahili kuinuliwa, unastahili kutukuzwa. Jina lako ni kuu sana. Ni wewe peke yako Bwana ninayekuita majira haya, ninayekuita majira haya. Ni Mungu unayestahili, ni Mungu unayestahili katika jina la Yesu, katika jina la Yesu uliyemwezesha Sara. Oh, Sara akapata mtoto katika uzee wake, ukamwezesha Ana akampata Samueli katika masimango ya Penina. Oh, ni wewe Bwana uliyefungua tumbo la Raheli, ni wewe Yesu uliyefungua tumbo la Rebeka katika jina la Yesu kwa damu ya mwana kondoo. Ninakuita majira haya. Oh, nitembee juu ya majaribu, nicheke wakati wa majaribu, kilio hakitakuwepo tena, nitabasamu wakati wa majaribu, nijue kuwa yuko Mungu aliye hai, nikuamini kuwa Mungu wangu unaweza, ni kuamini kuwa Mungu wangu haushindwi katika jina la Yesu Kristo kwa damu ya mwana kondoo. Ninakuinua Bwana, ninakutukuza Yesu, ninakurudishia sifa. Oh, heshima na utukufu ni wewe Baba peke yako. Watu wanauliza Mungu wake yuko wapi? Bwana na usibitike. Oh, na usibitike Yesu, na usibitike katikati ya ndoa hiyo ngumu. Bwana usibitike katikati ya mapito magumu. Dunia ikujue. Oh, katikati ya mambo magumu mbingu zikujue katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana ukanithibitishe, mbingu zikanithibitishe. Oh, mbingu zikanihakike, haijalishi napita kwenye moto Bwana, ili nikang'are. Yesu kanitengeneze, Yesu kanichonge, Yesu kanitengeneze kwa ajili ya kule unaponipeleka kwa jina la Yesu Kristo. Kazana kuomba, kazana kuomba, omba kama hujawahi kuomba. Omba Bwana akuvushe. Yamkini unaona ni mapepo, kumbe ni majaribu. Unaweza ukasema ni mapepo yamekufunga, kumbe ni majaribu yamekukamata. Leo Bwana akuwezeshe, leo Bwana akuwezeshe, leo Bwana akuwezeshe, leo Bwana akuwezeshe katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Bwana akuwezeshe. Bwana akuwezeshe. Bwana akuwezeshe. Bwana akuwezeshe. Amen. Hakika wewe ni Mungu, niwe umejawa na furaha, niwe hakika wewe ni Bwana, umejawa na furaha. Mbarikiwe sana watu wa Mungu. Mungu awabariki. Mungu awatie nguvu, mlale salama. Utaoneshwa na Bwana jinsi gani umevushwa. Mungu atakuonesha jinsi gani umevushwa. Hakuna kitu kinatesa maisha ya wokovu na maisha ya kihuduma pale ambapo utashindwa, kwa sababu majaribu ni pati ya maisha ya wokovu. Kwa hiyo utakapopita kwenye majaribu, uamini kabisa kwamba uko kwenye kazi. Majaribu ni kama mtihani, exam. Amen, amen. Asante Atu. Unasikia amani eh? Yes. Ni kama vile umeenda kazini, umeenda shule.
sasa ukapata registration, after that unapewa mitihani ili uingie darasa lingine, ndio majaribu. Kwa hiyo majaribu ni kupelekwa kiwango kingine, japo yanakuja kwa namna nyingi. Usipende majaribu ya kujitakia mwenyewe, utapigwa sana na Bwana. Mungu asante, kuanzia leo mimi ni mshindi, hakuna jaribu tena. Amen. Kiwe sana na wewe. Amen. Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Kwa kweli hakuna jaribu litakushinda. Chochote kilichoandaliwa kwenye ulimwengu wa giza, haijalishi unapitia jaribu la namna gani ndani ya familia yako, shetani kaleta, kapanda mbegu, hata kama ni kwa watoto, akamfanya mtoto awe tunapangua, halitakushinda. Amen. Amen mboma. Mungu akubariki na wewe pia. Hakuna gumu kwako. Amina koni. Hakuna ko Yesu gumu kwako. Ulitembea juu ya maji. Hakuna kwako wafanya njia pasipo na njia. Hakuna gumu kwako. Amen. Official fina. Njua wanapona Yesu, hakuna gumu kwako. Na gumu kwako, gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako. Na gumu kwako, hakuna lililo gumu kwa Yesu. Hakuna. Nimeshuhudia kwa macho yangu. Unaweza ukasema labda mimi kuna vitu ambavyo na mimi vyote nimejibiwa. Kuna vitu bado Mungu hajanijibu. Lakini moyoni, in spiritual, ameshanijibu. Ninasubiri tu wakati na majira. Kwa hiyo kabla hujaomba, usije ukasema hata siku moja au majira ya Bwana hajafika, hujaomba. Omba upate amani. Unaweza kitu usikipate mkononi, lakini ukapata moyoni, ukapata ile amani. Sasa ndo unasubiri majira ya Bwana. Hana alipokuwa ameingia kanisani kule, na alijitolea kusafisha kanisa ili aweze kupata mtoto, kuhani Eli anakuja anamwambia, wewe umelewa, mbona unaongea mwenyewe, umekunywa mvinyo? Akasema mimi sinywagi mvinyo. Anamaliza pale, anamwambia nina mambo yangu, nasema na Bwana aniokoe. Yule Ana anaambiwa na kuhani Eli, basi nenda na Bwana akutendee sawasawa na hitaji lako. Hana anaondoka, hajapata jibu mkononi, hajapata mimba wala hajapata mtoto. Nakumbuka maandiko yanasema mume wake alikuwa anafanya kazi sehemu mbali, anarudi, lakini akaenda nyumbani kwa imani. Alipokuja kukutana na mume wake, mimba ikatunga. Kwa hiyo mara nyingi Mungu anaanza kujibu moyoni, unapata amani. Na kinachopingana na majibu ya Mungu moyoni ni imani ndogo. Ukiwa na imani haba, hutasikia majibu ya Mungu moyoni. Utakuwa unasubiri ukione kitu mkononi. Lakini hakuna kitu kinajitengeneza physical bila kuanza kutengenezwa rohoni. Kwa hiyo lazima roho yako ianze kutengeneza na iandae maandalizi ya kupokea kitu. Kinapokuja mwilini, tayari roho ilishajua, na sifa na utukufu utamrudishia Bwana. Lakini kikija ukakipokea bila kujua kama ni Bwana ameleta, hutamshukuru Mungu. Hutamshukuru Mungu. Na ndio hapo watu wengi wanakosana na Mungu. Hakuna yanaendelea kukua.
fatiza wakati wa maombi na napata upesi hata unapokaa kimya najikuta naelekea. Mhm. That's good. Mungu ameshanivusha katika majaribu yote. Ameniketisha mahali pa juu. Amen. Hallelujah fina. Ngome zimeanguka, falme zimeanguka. Hakuna lililo gumu kwa Bwana. Yote yatawezekana. Chochote unachohitaji, amini kwa Bwana kimewezekana katika jina la Yesu. Hallelujah. Pokea amani ya Bwana. Moyo wako ulikuwa umejaa uchungu, moyo wako ulikuwa umejaa hofu, umejaa wasiwasi, umejaa uoga, lakini neema ya Bwana inatupa amani ipitayo amani za dunia. Dunia inaweza ikawa na amani zake ikakupa, lakini amani ya Bwana ni amani idumuyo, ni amani isiyobadilisha, ni amani ambayo hata kama una pesa lakini unakuwa nayo. Una smile every time. Hallelujah. Kila kitu kinawezekana. Mungu awabariki sana. Niwatakie usiku mwema, na wale wa Marekani niwatakie jioni njema. Nitaiweka hii kwenye nani yetu, na vile vile naweza nikaiweka tena na kwenye YouTube. Lakini pia ninataka kuanza YouTube live. Jana nilikuwa na test na leo ningeweza kuingia, lakini nikasema kwanza nitangaze. Nikiingia YouTube live nitajitahidi kuweka na simu, kwa sababu camera haiwezi kuingia YouTube live. YouTube inaingia, I mean Instagram live. Instagram live ni kwa simu tu. Kwa hiyo nitajitahidi, nitaweka hii stand hivi, alafu na kamera nitaweka kwa ajili ya kutoka live. Kwa hiyo nitajitahidi, nitaanza rasmi. Nishaanza kuseti mambo hapa. Kuna taa vizuri nini, tutaanza kutoka live kwenye YouTube. Tutakuwa nataja muda na wakati ili hata wale wasiokuwa na Instagram waweze kuingia. Mungu awabariki sana. Sitakuwa natokea tena na fujo fujo. Mara huku umeitwa, mara huku umesemeshwa, mara hawa wanapiga kelele. Tutakuwa sehemu yenye utulivu. Naendelea kukarabati. Na Mungu anitie nguvu. Na nyinyi Mungu awabariki sana. Yes, YouTube network haisumbui, you are right. Sababu YouTube ni iko original kwenye simu ya kila mtu, lakini Instagram ni app ambayo mtu anaidownload. Kwa hiyo inatumia kwanza network kubwa sana. Lakini nitaanza YouTube I think tomorrow. Ngoja leo niongee na nitajitahidi kesho. Lakini kesho kuna mahali naenda kufanya somo kufundisha kwenye kitchen party, kumfundisha bibi harusi. Lakini nitaanza YouTube hata kesho, nitajitahidi nianze. Ni mapema kwa sababu jioni ndo nani hiyo kitchen party. Kwa hiyo nitaenda mapema jioni nani. Nitajitahidi mapema sana. Kesho nitaingia mapema kabla ya saa zilizozoea. Nitaingia mapema kabla, nitampigia yule kijana, tutakuwa naye live kwenye simu, atani direct, nitaingia live. Kwa hiyo tutakuwa YouTube live, nitatangaza, nitatuma message kwenye Instagram. Nitaipata. Mungu awabariki. Niwatakie usiku mwema. I love you guys so much. I love you my angel. I love you my Koni, my heaven, my Pendo. Wow, my Jenny from UK. My Fina mpambanaji, Fina mfanyabiashara, usia anafanya biashara gani huyu Fina? Oh my goodness, Insendo Mboma. Huyu Mboma huyu, itabidi niongee na wewe vizuri. Mboma wewe utakuwa wewe unatoka kule nikotoka mimi, afu nikwambie ushughulike na zile madhabahu. Maana na wajua Mboma wanatokaga huko Ileje, si wapi? Wasafwa, si wa Ndari. Janet Mwaka, I love you too so much. Nawapenda sana, ninawaombea sana, japokuwa napigana na vita sana, lakini naendelea kupambana kwa ajili yenu. Dorothy nilimsahau. I love you Dorothy. Kumbe upo, ulikuwa unasinzia nini? Josina, I love you. I love you. Koni wangu, nampenda na Atwa Missi, sijamuona. Pendo, oh Seki, yeye huyo bwana, huyo Seki huyo, wewe muache tu. Thank you mtumishi, love you. Mboma jamani. Oh Malila, wewe una shughuli kubwa. Wewe Mboma nilijua, najua na nilikuwa nasema ni Malila si msafu. Mboma nawajua uko wa Mboma. Mboma una kazi, unitafute, una shughuli kubwa ya kufanya, ya kushughulika naye. Misi Hadasa anaingiaga anakaa kimya. Mam Gips
We love you too. Kumbe mlikuwa mjalala wote nyinyi. Mungu wangu. Mungu awabariki sana. I love you so much. Yani nawapenda mpaka na pagawa. Nitakachofanya nazidi kuandalia masomo mazuri. Yani mpaka shetani akione cha moto. Yani masomo mazuri kila mtu aje na. Sasa hivi mko kwenye vita ndio tunapambana tunamnyang'anya shetani vitu vyako. Lakini mtafika mahali mtakuwa mnashangaa vitu vinavyoteremka. Ndio nipo live. Yani kidogo nisinzie nikasema haiwezekani huyu muovu anapambana naye mpaka kile wiki. Ni kweli nimeingia late alafu pia nani najitahidi kuelezea vitu virefu ili mpate picha. Hata tunapoingia kwenye maombi huo unajua unaomba nini. Sitaki kugusia gusia tu kama tunaombea majaribu. Lakini leo nimeongea kila mtu kaja na idea, akapata idea, akapata picha kwamba yuko kwenye position gani ya majaribu. Amen. Mungu akubariki. Mungu akubariki siki yeyeo. Uwezi kukosa vitu vipi hapa. Hapa kuna watu wana ushuhuda, wakina Angel wao wana ushuhuda hao. Yaani wamemuona Mungu kabisa, yani wanatembea naye baada ya kukutana na nondo. Mimi sikai Seattle. Sikai Seattle. Mimi niko Atlanta. Niko Georgia. Ukitaka kuja kuniona Miss Hadassah, njoo Houston Labor Day weekend. Amen, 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 amen. Okay, DMV. Kumbe huko hapa. Sasa nyinyi wa Marekani mnatakiwa mnitafute. Tuna maombi, tuna prayer line, tuna ibada za ziada ya hii. Kwa hiyo jitahidini sana kuja DM niwape namba yangu. Muweze kunitafuta. Muweze kuwa mnaingia kwenye ibada. Nyinyi mlioko Marekani. Yani ni very, very important. Outer back the same. Utakuwa ni mtu wa tofauti kabisa. Utakutana na maombi. Utakutana na for a long time, utakutana na mafungo, utakutana na ibada mbalimbali, tuna mafungo hapa ya siku 21. Kwa hiyo tuko kwenye mafungo, kwa hiyo hakuna ne back the same. Kwa hiyo jitahidi sana wewe ulioko Marekani tuwasiliane ili tuweze kucommunicate pamoja. Mungu akubariki sana. Oh, beautiful as mi niko Texas. Haya mwone alivyo jikawisha. Jina lake kajita beautiful as. Wewe nitafute DM. Okay, sawa. Unajua natumia namba mbili tofauti mboma. Nikituma hapa, Watanzania watachukua namba mbao sio hiyo naitumia. Watu wa nje natumia namba nyingine. Kwa hiyo napenda nijue mtu yuko wapi afu ndo nampa namba ambayo ya huku ambayo natumia Marekani. Ya watu wa huku ambao natumia nao Marekani. Alafu watu ambao wako Tanzania natumia namba nyingine. Mungu awabariki na watakie usiku mwema na watakie jioni njema. Mbarikiwe.